Mtazamaji wa Banya Leo TV, kwa siku ya leo ngoja toni kusalimie kwa jina la HD. Maana mwamba huyu anajua mpaka anajua tena. Alishawahi kucheza katika vilabu mbalimbali. Alishawahi kucheza katika klabu ya Love Shooting, akacheza katika klabu ya Young Africans, pia akacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa hivi yuko JKT Tanzania. Unajua unamzungumzia nani au unataka kujua kuhusiana na yeye? Basi baki nami kuanzia mwanzo mpaka tamati, utakuja kuifahamu historia yake kwa ufupi tangu alipozaliwa mpaka hivi sasa. Mwamba huyu namzungumzia Hassan Dilunga. Sawa Dilunga, ngoja tu nikupe mkono wa ongela, maana unajua mpaka unajua tena. Mwamba huyu jina lake kamili anafahamika ya kwamba Hassan Salehe Dilunga, ila jina lake la utani watu wengi wanapenda kumuita HD. Alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1993 Dar es Salaam nchini Tanzania. Ana urefu wa mita 1.79, lakini nafasi yake uwanjani anacheza kama forward. Sawa Dilunga, mtu wa maana kabisa, unajua mpaka unajua tena. Mwamba huyu alibahatika kucheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo mwaka 2011 mpaka pale mwaka 2013. Mwamba huyu alibahatika kucheza katika klabu ya Love Shooting, lakini msimu wa mwaka 2013 mpaka pale msimu wa mwaka 2015 mwamba huyu alijiunga na klabu ya Young Africans yenye makazi yake huko Jangwani. Sawa Dilunga, unajua mwamba. Msimu wa mwaka 2015 mpaka mwaka 2016 alijiunga na klabu ya Stand United baada ya kutoka katika klabu ya Young Africans. Lakini pia msimu wa mwaka 2000 huo huo na 16 mpaka pale mwaka 2017 alijiunga na klabu ya JKT Luvu Star. Mwamba huyu na akadumu ndani ya msimu mmoja tu au ndani ya mwaka mmoja tu, na baadaye kutimkia katika klabu ya Mtibwa Sugar yaliyopo makazi yake huko mkoani Morogoro. Msimu wa mwaka 2017 mpaka pale msimu wa mwaka 2018 alivodumu katika klabu hiyo. Lakini mwamba huyu 2018 mpaka pale mwaka 2022 alidumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alisaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar ya huko mkoani Morogoro. Na katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ndo timu pekee ambayo alidumu kwa muda mrefu kidogo, na baadaye alipata majeraha na kwenda kukaa nje kwa muda mrefu sana. Msimu wa mwaka 2022-2023 klabu ya JKT Tanzania iliamua kuinasa saini ya HD Hassan Dilunga, na mpaka hivi sasa 2024 mwamba huyu anakikita katika klabu ya JKT Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia kuwa na Hassan Dilunga, lakini pia Love Shooting wanajivunia kuwa na mwamba huyu, na Tanzania kwa ujumla wanajivunia kuwa na mwamba huyu. Lakini mwamba huyu alibahatika kuchukua tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba 2021 alivyokuwa na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na akipatiwa takriban shilingi milioni 2 za Kitanzania. Sawa Dilunga, una haki ya kuitwa HD, maana unajua mpaka unaboa. Pia mwamba huyu alibahatika kuitwa katika timu ya taifa, yani katika kikosi cha taifa ya Tanzania msimu mwaka 2013 kwa mara ya kwanza. Sawa Dilunga, unajua ni wachache wanayoitwa kwenye timu ya taifa kama wewe. Sawa,
unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Na hiyo ni historia fupi tu inayemhusu Hassan Dilunga HD, mwamba kutokea Tanzania, lakini pia katika klabu ya JKT Tanzania wanajivunia kuwa na mwamba huyu. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Raza Kimkuluma. Usisahau ku like, ku share, ku comment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji lakini pia za vilabu mbalimbali.